mamlaka ya usafiri wa anga tanzania tcaa imesema itaendelea kushirikiana na waandishi wa habari nchini katika kuitumikia jamii kwa kufanya hivyo kutarahisisha mamlaka hiyo kufikia jamii katika maeneo mbalimbali hapa nchini kauli hiyo ilitolewa na meneja kitengo cha habari na mawasiliano tcaa yesaya mwakifulefule huyu wakati akitoa kuhundi ya shilingi milioni tatu kwa klabu ya washindi wa habari mkoa wa dar es salaam hawa pato wasikia nomazuri na waandishi wa habari hapa nchini hususan kwa sasa sasahivi um, chama cha waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam. wana mkutanao mkubwa ambao unaanza ijumaa Juma. na jumaa mosi na waliomba support kutoka kwetu na si kama wadau kwa sababu kazi zetu nyingi karibu zote e, zinahusu jamii na umma wa tanzania na huwa tunawatumia waandishi wa habari kwa ajili ya kazi zetu kwahiyo a tuna p kwa kuapa shilingi milioni ziweze kuwachangiauu autokuwa mwisho ni mwanzo tu wa mahusiano yetu mazuri lakini tunajua mamlaka ya anga namna ambavyo inafanya kazi inafanya kazi kwenye jamii na sisi tunaihudumia jamii kwa maana kwamba sisi wote tukiunganisha nguvu zetu kuhudumia jamii tunafikia kwenye lengo la kuwa na jamii bora zaidi haya ni katika hafla ya uh, mamlaka ya usafiri wa anga ilikuwa ikitimiza miaka ishirini toka kuanza kutoa huduma kwa wateja wake na utashuhudia tu sekta anga ni sekta muhimu sekta adhimu wengi wamekuwa wakiifikiria na kuiwaza tu kwamba ni uh, usafiri wa anga ni kwa ajili ya wenye kipato tu hapana mm kwa sababu ziko fursa nyingi sana no. katika usafiri wa anga. Unajua nauli inakuwa juu kidogo uh, lakini tunapozungumzia uh, biashara za kimataifa kama utataka kuagiza mzigo kutoka nje wewe unataka uh, uh, kusafirisha uh, bidhaa zako kwenda nje kama ni matunda maparachichi ya hapo njombe uh, kama ni nje ya mali unatetengeleza vitu vya asili ni lazima utumie uh, mamlaka hii ya anga katika mm. usafiri na si vinginevyo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama fursa. Nauli inaonekana iko juu lakini wewe unaweza ukaitumia Kuzalisha. kama utasafirisha bidhaa zako kwa kupitia usafiri huu wa anga basi unakuwa sambamba koli koli, na siku ungupa, kama nga s adaaahgna ndio mamlaka ambayo inatoa kibali vibari vya kuruka na katika anga zetu anga za tanzania usalama kwa kisha basi wanaokwenda vyombo vinavyoruka angani vinakuwa salama zaidi lakini uandishi ni muhimu kwa sababu wao wamekuwa akionyesha namna ambavyo jamii ipate kuelewa mamlaka hiyo lakini hapa anasema ni uingereza unasema ni two way trafficki kwamba zote wote kwa pamoja kuna, kuna uyano baina ya mamlaka ya anga na wananchi ili kufahamu vema kazi zinazofanywa na umuhimu wake vinginevyo utakuwa wenyewe mmejifungia tu mnaendelea huko wananchi hawajui hasa kazi zenu ni zipi kwao ni swala muhimu sana mamlaka hiyo na tunazungumza pia mapinduzi ya usafiri wa anga Tanzania tuna midege mingi tu unaweza kusema hivyo kule Tanga sana midege mwenye ndege ndio wingi wa ndege eh, ndege ziko nyingi ambazo uh, zimeona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatua ni kubwa sana kulinganisha pengine na miaka ya nyuma Hatua ni amepigwa uh, hatua katika usafiri wa anga nchini tanzania mara mwisho nakumbuka kuna dege ile la kubeba mizigo tani uh, tani nn zile mm -hmm. kao ni kazi kubwa hiyo maparachichi uliotaja kutoka kule njombe safirishwa moja moja kwenda india uchina na afrika kusini wanasema pasi na shaka yoyote ile mm -hmm. tunapozungumzia miundo mbinu rafiki wa usafiri na usafirishaji wa bidhaa pamoja no. na uh, watu uh, wawezi kuacha kuitaja no. uh, mamlaka ya anga no. kwa sababu inahusika moja kwa moja nawezokaa na bidhaa yako huwezi kusafirisha Sana. utapeleka wapi kazia shambani hakika mm haya bila shaka umehitimisha hivyo nasema mamlaka ya anga ushkukwea ndege au pipa sawa lakini moja kati ya usafiri ambao wanasema hauchoshi e. E, hauchoshi unatoka hapa kwenda kigoma mkikao kiko saa sita ndoka zako saa hapo unafika kigoma ukiwa mwili shwari kabisa una nguvu zako zote yani. Kuna e, ukiwa na ukiwa <laughs> sawa sasa